Wow. Penzi lako kwangu ni kama marijuana. Wacha. Like, bona. Like serious. Ate. You know you're not continue. Illegal to everyone. You're just for me. Oh, wow. Imagine every time I see you, na get high kama petroli. Petroli? Like huu unanikunyonga kila saa. Wow. Imagine. Kiaji sasa. Like ile urembo yenye uko nao ndani yako, imagine. Mm. Na kupenda tu bure kama siri. Oh, really? Imagine. Oh, okay. I love you, look amazing. Mm-hmm. Do you like Miti? Yes! Yeah, napenda Miti, of course. Napenda. Like, serious. Hata sasa nikikupata Miti uko shoot amimina vizuri. Sahi. Like, hata sasa nikikupata tu Miti uko shoot utaitingiza vizuri. Kabisa. Wow. Yeah. So nikupatie Miti. Yes, unipatie. Hapa hivi ni mbele za watu ugopi. Kwani kuna shida? Unajua mademu wanaogopanga sana hata kukula Miti mbele ya mtu. Anataka tu akule in private place. Oh, ladies are different. Misi jali. Ukushua sasa nikupata Miti utanimimina hapa. Kabisa. Yes, the Miti. Seriously? Hivi ni Miti gani? Sasa niko nakupatia Miti ukule. Ah, wewe sitaki hizi Miti. Kila niko nakupatia Miti yake. Sitaki. Kwani madimu wengine wanataka ngaji? Ama alikuwa anataka Miti ni dawa.